Rigathi Gachagua wakimtaja kama mkabila na anayejitakia, wakizungumza katika kaunti ya Baringo na Elgeyo Marakwet katika hafla tofauti. Mbunge wa Baringo Kaskazini Joseph Makilap na Adams Kipsanai walitaja mienendo ya Rigathi Gachagua ikiwa ya kutilia shaka, kwani anapiga serikali na manufaa yake. 8, 9, 10, 11. This country has moved from tribal balkanization. This country has moved away from tribal kings. This country is a united Kenya. Mutu yoyote ambaye anachokora na kutishia rais and blackmailing the president and the government every day. Blackmail, threats to the president and this government that we worked hard to obtain, we are watching you. We are watching you. If you have been elected in Kenya Kwanza and UDA, let us support William Ruto as president. Ningependa kumwambia deputy president wetu Rigathi Gachagua, your excellency, wewe sasa umeanza kuturudisha nyuma. Rais wa Kenya William Samoei Ruto amejaribu kuleta Wakenya wote kupitia broad based government, lakini hii maneno ya kutugawa inchi na kuongelesha section moja ya taifa, ya mlima, ya bonde, ya wapi, hiyo haitatusaidia. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba tujiunge wote so that tuwe na one united country. Deputy president is a national figure. Anafaa kuonekana kuwa mtu wa kuleta wananchi pamoja na kusaidia rais ili tufufuke kiuchumi. We are so disappointed. Deputy president anaposimama anaongelea jamii moja akisema jamii ya mlima. Si hatujui hii jamii ya mlima ni gani? Keti chini na mdosi yako, keti chini na president, kwa sababu hiyo vita haisaidii. Hauwezi kulalamika kila siku na uko na solution. Na huku siasa zikiendelea kutawala eneo la Mlima Kenya, wabunge wanaoegemea mrengo wa